kiasi. Nadhani nini unataka kuniambia? Ai. Kumbe pia wewe unanielewa. Nini kevu? Nini na haraka? Ah. Naweza ongea na wewe solo. Simwambilia. Ima, si baadaye. Sawa, bye. Na kitu ilikuwa nataka kushuhu. Najwa nini unataka kuniambia? Aya, kumbe pia wewe unanenda sana. Sieti nakuonda sana. Kwa sababu nimekwambia mara dhao ya kwamba mimi ya, na wewe ya kezi ni. Nini achali yangu wanaitwa Steve-O. Aya, kwani wa Steve-O kwa nani? Steve-O anaunderstand ya kwamba nataka nimalize masomo kwanza na relationship iko serious. Acha mchezo. Sadi mimi nataka relationship serious na wewe. Kevu wewe si kama Steve-O. Steve-O ni handsome. He's cool. My heart is with Steve-O. Si pia mimi ni handsome. Kevu. Steve-O ni graduate. Hujaenda college yoyote. Hiyo tu. Masomo. Masomo ndio kila kitu siku hizi. Hadi mimi niko na tale. Mimi ni professional footballer. Football itakupeleka wapi? At least Steve wangu ako na bachelor of science in project management. Sema mbio. Uliendaje kwani? Kiumbi. Ngidhani watu ni makemboi. Kwani kulikuwa masanse? Eh. Msulize. Waya. Unajua nini? Mimi ndo kwani nao studio yanashinda kenda. Shule kila wakati napenda mastudio yamesota. Ni fala tu. Unajua ni place ya kubangaiza kama una shughuli mtaani. Ile thank you from 2. Ni siko ikanyaga seko. Lakini na do kushinda hata mtu wa uni. Oh. Hi Fiti. Poa. How was school today? Fine. I know you're tired. Let's go buy you some chipo. Kevo, mbona unazubazuba hapo? Ah, yani Steve amekasio dem tena? Zaidi nyanga usijui na kuanga na dumba gani. Kevo, nilikwambia chenge kujiumiza aka karo kako kafraje. Wachana na Ima, hakuna mali mtapelekana. Moja vile mina nukude. Sipochunga utachizika tu hapa bure. Jua Ima, na ye mwenye hata akupendi. Nielewi. Ya, we tuende. Chana na malavu akapakane mate huko. Sawa. Kini whoever fights and runs away, we'll live another time to fight. Hey, huda umekuwa philosophic. Lakini pia kibuhu wa mwanza. We na wanaume. Wana kierere. Unajua nini mikumisimu na wanaume na tuna chali yako. Staki chali. Wajifanya Mother Teresa. Utakuwa luli hadi lini. Sina haja na wanaume. Acha kwanza nifocus kwa masomo yangu. Sio kama professor ukatiana na huo wada. Mimi lazima kwanza ni achieve degree yangu kwanza ndio nitakuja baadaye. Hii sio kwa university kuna ma boyfriend na ma girlfriend. Aje baada, sio nicho mkifegi hapa. Sina yeye. Acha hizo. Sio kama una madoku liko ma studio uni. Nuna kifegi tuchome. Sina doo, lakini nabizi. Mishara gani neta? Yani wale kini walisha gani kuna mikono mbili? Teka kuniangusha. Tuwanda ni kushobizi. Tuwende kazi. Mi uogopa hii barabara. Kwa nini sisei ni mchana? Siku nda kuna kwa kunoma. Eh, unasema hivyo najuzi mta nipigotu ngeta tu wapa hivyo kwa mchana. Kai we, wacha kwa za kuniogopesha. Basi tutembe haraka. Malavi Davi, aha. Love is paradise. Naona mapenzi yametanda. Love is in love and feeling love. What's wrong with you? Na udemi yako ni msupwa. Hey, business. Unaitwa nani? Ningeomba nikuangushie mistari. Hey, stop being silly. Let's go, forget about this food. Unaitwa nani fala wewe? What's wrong with you? What do you want from us? Acha kutupima yako kingoso yako wewe. Kwanza wapi simu? Mpige tero!
Kumbe wajakubiza sweetheart. Those fools. Do you know I had 10,000 shillings in that wallet? What? Tenga kumi. Guy, zimeenda tu hivyo. Aze? Umnigea kwa naso mbili tu peke yake? Mbile kime tuchapisha kingoso mob. Dungine zijua na shida gani. Na vena jiko na kingoso mob na hata ana eni. Ebi utenja yake. Tani chingu. Labla tani naikredo. Inaweza kata umoja kweli? Sidhani. Sa hiru wabe tuifanyi nini? Tondewa tuchuku kamogoka lafu. Tutafti yete nje maake. Chana hizi ya. Kila siku. Na vile ima uwa mdarawu. Kite sima na mdarawu. Ni vile ima upanga mnitu. Lakini silo pia uachali mpua. Kite mina mpenda. Siti, I'm in love with him. No. Yani, I like him. You see the difference? Asupa! Rembo, nime kwa mkono. Mona Lisa, mbona unaogopanga hivyo? Unajua ni kasi za pamoja. Sasa na wewe ni neighbor wetu, nikuogope kwa nini? Sisi ndo napoaga mboga. Sawa, Aleki, usitoe hapa shapu kwa nani kuogope nini? Sasa Aleki, si ile Robert anatushughulikie. Kabaya masisi chipo. Poa man, mbona? Unajua nikabaya chipo mwitu hapa kwa mandongo. Ah. It wasn't for the knife. I'll have beat the hell out of them. Najuata kwa. Si tunaweza waitia makarao. Police? No. That will complicate things even further. Chivo. Niaje wase wangu. We're doing good. So nipe mistari. Kuna na msupa wako. Yeah man. But I have no vibes. I've just been wrong. What? Imagine Aleki na Bazo wamemchuna. Wallet na phone. They had a big ugly dirty knife pointed right at my face. Wamemchukulia dhao kumi. Dhao kumi? 10K man. 10K gone. Just like that. I was planning to take my girl out. We were actually on our way to buy dinner. And then later tonight, we were to go clubbing in town. Imagine. And then tomorrow, I was planning to buy a beautiful dress and shoes to match. Now I cannot even access my bank accounts. Not until I replace my smartphone. And you were you? Yeah, it's because of those stupid lazy kids. You know, they've just messed up my weekend. Like, ni lazima solution ipatikane. Yes. Ni lazima tupate solution kabla watu wajaanza kumadana hapa shakona. Help us, DJ Jazz. Please, do something. Kivipi sasa? You have a powerful voice on radio. And you're the most popular DJ in our local radio stations. You can talk about it and influence the youths. Unajua kuna story ya defamation. Kwanza kama sina evidence. I am the evidence. I've just been robbed. Na pia mimi na wajua, sini yale kina baza. Na simungende ya karau. No, cops are not the only solution to crime around here. Mass media can help, you know. Na we Steve, we ni persistent sana. Yenu mefanya adi niende nibadilishe program yangu kwa radio. Great. That will be helpful for us in the hood. Hata najua ma victim wa mangeta na robbery hapa mtaani. Ni lazima watanivutia waya. Sawa. One love, man. One love. Sasa we Steve, una pressure. Sasa mwenye nini? Tumuna vila kina kivuwa mehia. Shauri yao. Wana umana kongana wivu. Hakuna chile taka kuona dema menulia kitu na chali mingine. Tongo meligo. Hei, kwa inaina wanaume. Nini? Tukonsete kwanza na masomo yako, wana umu wata kuangamizi. Na tutaivu na usha kula pia hizo chipo. Chipo tu? Sema tu. Sabu nilosimu utafanya? Ai, kima. Hila. Sinadhani ya mwiko umewejikata na Steve. Semeni kuwatch the ready movie live. Siniambia mapenzi mi advance hadi mwenda kuwatch ya movie kwa street. Acheni jokes. Baza na Aleki wamemchuna Steve simu.
alikuwa poleni. Poleni. Alikuwa natenga 10 zimechukuliwa. Alikuwa ameplan kunipeleka out, dinner na shopping. Tenga 10. Oh my gosh. Sulukumi umeangukia sana. Amemchukulia hata simu. Sijui account yake ya simu ilikuwa na dola ngapi. Nikwambia au my youth miss wa siwaamini. Poa poa. Hiki sivyo ni songo. Hata ndio tu watapata tu pesa zingine chap chap. Sasa imagine hata outing at weekend tena busy weekend. Nimeboeka. Hapo pole pole. Za wapi? Tuelekea sasa home. Bye. Thank you.